ni aleo, ni aleo. Eish, mali, safi. Oda una wada udeats, cheki mali, cheki mali. But, I girl de makidunga, mi neza dunga kama ye. Kahil tuka dogo, mali safi neza dunga. Na at least si hai sana. Nili to, I think, nini buta makitu kama yo. Anyway, wada udeats kama kawaida, cutie mtani. With cutie di girl child representative. Na wapendeka na step kama kawaida, unajua na kujamta yako. Tunaona hasoli yako. Tunaona rada yako safi, kipenda pia mboka yako safi. Tunakupeleka na rienga, pia wewe unakupeleka na rienga. Au sio, unatuambia nini ni wewe ufanya. Na by the way, soon, Mutere Masi Videaso, Kisumu Masi Videaso, Eldoret Kericho, lazima tutoke Kanairo. But in the meantime, si tunanzia na mtaani, au sio, isio design. Sasa leo tuko na Pato, mtu wa power tena sana. Anauza mabuti, naona mostly you specialize na mabuti, na maheroes, heroes hapa, magialdem. Wanyo wanapenda maheels, wale wanyo wanapenda boots, kuna flats, kuna ankle boots, kuna thigh boots. Hizi ndio zinaitwa, I think, thigh boots. Hizi ndio thigh boots, kuna knee boots, kuna ankle boots. Yani, ukifikiria buti yote, unafikiria Pato. But sana sana naona na deal na magialdem, matatuambia kwa nini. Labda soko ya magialdem, iko riang chana sana. Pato, yes. Karibu kwenye cute mtaani. Naona mboka ni safi, hustle ni safi. Unatupeleka tu na riang ndagi ndagi. Yeah. Au sio isio design, eh? Maze. Mali ni safi, metoka soko leo? Ndio nimetoka market. Ningia tu ujamaliza kufungua bro. Ni mob. Viatu ni mob zaidi. Eh, nimeona kwanza zenye nimetoka nazo kwa soko ni vingi. Mali ni safi. Manake stock ilikuwa nimeona ime reduce kiasi. Ikabidi niende niongezee. Unaongezea na by the way, mali kama hii ni how much sasa hii? But kama hii ni pesa ngapi bro? But kama hiyo ni ka 16. Ka 16 bro. Eh, ni ka 16. Lakini si naweza tunaweza negotiate, tunaona kama nitaenda na hii brother. Hiyo hiyo tunaweza negotiate, tunaweza nikakufanya ka 15. Ka 15 ngondole tu. Kio peke yake bro. Kio mazi. Awe, ni badie na wewe. Niko na 13. 13. Zini na 13 ama? Kafanye 14. Bara tuwezi kwa sana. Hivo ndo kunaendaga kwenye hizi market by the. Nakwambia bei yako, nakwambia bei yako. Yeah. Unapata ratu mahali katikati. Au sio? Yeah. Bato sasa huu unawakilisha mtaa gani, umetoka mtaa gani? Bele mi nakilisha kwa Ngware, huu ndio mtaa. Ah, Ngware hapa tu? Yeah. Na hizi mali zako huzi endia wapi bro? Hizi mali ni uenda kiposhi. Jee! Unarauka, unaenda Gikosh ama kunaenda gazi? Ya, narauka. Mapema sana by 5:30 na kuna Gikosh. Uh-huh. Yeah. Na kuna any specific day nye soko inakongame kwa mifungwa mali ndo unaendea? Au unamkanga tu na decide leo nitaendea mali ama kama hiyo? Ni daily. Ni daily? Siku wenye wezi enda ni Saturday na Sunday pekee. Na wewe enda daily Pato? Yeah, mi wenda. Mi wenda kwa wiki wenda 3 days per week. 3 days per week, eh? Yeah. Hapo sawa. Ni kumaanisha basi stock inasonga. Kama unaenda stock, yeah, kumaanisha stock inasonga, si ndio? Sio mbaya. Na makustomers wako wana balance aje day in day out. Unajua before hapo COVID ile ni come. Kuna time hata sikuwa na kuona Pato by the way. Lakini siku hizi nakuona daily uko ina di area. Yeah, mazee hiyo corona. Flow ya customer iko aje? Flow ya customer size ukilinganisha na ile wakati wa nyuma. Uh-huh. Haikuwa mbaya sana. Kumbuka hiyo wakati wa nyuma watu walikuwa wanakopa kuuza kitu. True that. Sababu ya hiyo corona. Mm-hmm. So lakini sasa hizi vile watu wanaendelea wakizuia kuchezo mask, mm-hmm, na nini, sasa hata mtu akikuja, mm-hmm, na haogopi manake kwenye sanitizer, mm-hmm, achapima kiatu atanzai. So ndio maana, mm-hmm, naona kwamba customer huku, mm-hmm, bado anaendelea kuja. Sasa anakuja wesi ni kuanisha mambo. But kuna time busy liko imelala. Kuna time huku unaenda Gikosh kuchukua viatu ama? Hey, kuna wakati sikuwa naenda. Kwanza corona ikianza mwanzo. Mm-hmm. Kuna demo kunafungua kabisa huko kwa mtaani bro. Ya kuna wakati sikuwa nafungua. Mhm. Yeah. Sasa hizo busy ilikuwa imeenda. Yaani ulikuwa unakaa huko. Chini sasa ukikuja huko hauzi. Utatumia fare kurudi home. Ukikuja ukifungua uzi upati kitu kama sasa huko nikienda nitarudi ya sana pesa unatumia zako kwa mfuko au upati kitu. Sasa ulikuwa unafungulia hapo mtaani ama ulikuwa tu kwani unakaa home na unaanza ku strategize. Sasa ulikuwa unapiga biashara nyingine tu mtaani. Mhm. Yeah. Na mbona ume specialize na nini za magialdem sana sana buda? Nilipo anza biashara, mm-hmm, nilianza na hizo viatu za men. Ehe. Viatu za men nilipo fanya nikona zikuwa zinawaki vizuri, mm-hmm, ndio maana nikarudia sasa za ladies. Sasa unataka kusema sisi magialdem ndio tunapiga hii rada safi mbaya sana? Nijaza target. Nijaza ladies zinapatikana tena zinapatikana kwa urahisi kulingana, mm-hmm, na yule mtu ambaye anaanza biashara ya chini, mm-hmm, so anaweza kuwa na stock kidogo ya kuchukua za ladies kushinda kwenda za wanaume. Za wanaume huwezi ukameka kama hujapata pesa za kutosha, mm-hmm, yeah. So that's why una specialize na za ladies. Unajua ladies
tunakuwaga na ugonjwa fulani kanaitwa impulse buying. Yeah. Nikuja hapa nione uko na buti fiti na chomboka nayo. Sasa unajua sasa lady akikuja aone kiatu. Ataipenda inunue alafu akikuja siku nyingine akiona kiatu kingine ambacho kitamvutia baada. Na ni chana si wanaume si kushachukua kiatu moja. Kuja kuchukua nyingine atachukua muda mrefu. Na ni challenges gani wewe face kwenye biashara yako sana sana? Challenges. Challenges ni zile kwamba kuna wakati yenyewe sio kila wakati utakuwa na mauzo. Ile wakati sasa kuja huku yeah mpaka jioni sipate biashara mpaka jioni sipate biashara, lakini sasa hizo ndio challenges tuseme ambazo mtu una face kwa biashara. Yeah. Na ni passion gani yani ukiamka asubuhi nini ukumotivate kwenda hiyo jikosh, yani unaamka hivyo unasema mazee leo lazima niende jikosh? Unajua kitu ambacho kinafanya unakuwa na hiyo morale ya kuenda ni ya kwamba customer wanapo customer wanapopita kwa biashara wakiona kitu kipya watakuja kuangalia upate kwamba hata ile kitu ambao walikuwa wameona jana na juzi wameichukua. So customer akikuja aona kwamba ni ile item yenye ulikuwa nayo juzi jana leo hawezi kuwa na ile morale. So unataka kusema hii busy na kusustain the life. Hii ndio official hustle yako, una hustle nyingine ya kando? Hii ndio hustle, sina wa hustle nyingine ya kando naweza nikasema. Na ina day unaweza make kama how much hivi ina day, on a good day? Ina day, naweza nika make dao, sio baya nikienda na dao kwa mwini. Kwa sawa, at least hapo unajua ule kula. Kwa shughuli kwa kando umepata hata 500. Ya sio mbaya. Na before uanze hii busy yako, before ulikuwa unafanya nini before uanze kuza ndula? Before nianze hii kazi nimekuwa kwa kampuni fulani, lakini sasa kazi ikasimama. Hata ilisimama ndio maana nikaamua wacha nianze biashara kadogo kuliko kukaa kutafutanga kazi ya upati kwa muda mrefu. Nasema acha nianze hii sasa. Na between kuandikwa na biz gani fiti ukiwe hivi kiaka hivi kwa weighing scale gani tamu bro? Mazee, mimi naweza nikasema busy naweza. Kwa nini busy naweza kuliko kuandikwa? Busy naweza manake. Manake inategemea pia kuandikwa. Kuna mahali unaandikwa upate unaandikwa ile pesa yenye hata mwajiri mwenyewe afikiri. Kuna maisha yako hiyo pesa ambayo anakupatia kama inakuwezesha. So ukifanya biashara ile pesa yenye unapata kidogo unaweza ukajipangia, je, utaweka hii, utatumia hii. So unaweza ukanini? Unaweza biashara, ndio maana mimi napenda biashara, manake sasa unajipanga mwenyewe. Wewe mwenyewe unajipangia mambo yako. Unajipangia mambo yako. Unajua unapata this amount of money, unajipanga hivi nayo. So saizi busy merudi fiti, uko safi kabisa, sio? Saizi wese nika complain. Saizi biashara yenyewe, biashara ni perform. Hapo safi kabisa. Mazibu ubonga na mayeti bro. Abonga na mayeti wapati advice huko mtaani. Zee, kile kitu ambacho naweza nikambia yuki ni ya kwamba haifai ukae usikisema kwamba kazi haipo. Unaweza ka create kazi mwenyewe badala ya wewe mwenyewe kushinda kusema kwamba natafuta kazi sipati, alafu ukakuja baadaye unajiunga kwa ukora, unaanza kutumia njia ambazo hazifai, mwishowe unapata unaangamia. So ni vizuri ukipata hata 1,000, hata kama ni 1,000 unaweza anza kwa biashara kadogo kwa 1,000. Kuna biashara mingi unaweza kufanya, unaweza chemsha mahindi, unaweza choma mahindi, kuna unaweza miwa. So ni biashara mingi sana ambayo unafanya kutoka kwa 1,000 na kuinua uende kwa 2,000. So hiyo ndio kitu ambayo unaweza kusema roots ya kwamba hatua huanza na hatua moja ndipo unapata kuendelea. Hapo sawa kabisa mzee. Unasikia, unaweza anza busy yako na 500, unaweza anza busy yako na 1,000. Ni determination yako itakufikisha ile place unataka kufika, sio? Na ukumbuke as usual mimi nakwambia God got me. So God got you too. Yaani ukiwa na God kwa life yako, ni nini huwezi do kwa hii life? Hii sio design, tumekuwa na patoa. AKA yetu hapa ametupeleka na step. Hasa next week ni wapi? Nyinyi ndio mnaniwaambia ni wapi na mwoka laiza, sio? Tuna mwoka laiza kwenye mtaa yako, hustle yako safi, mboka yako safi. Ni follow kwenye social media pages zangu kama kawaida, si mwekea hapa. Pale kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Q-T-E-E. Unanipata tu hapo mtumias. Tukupeleke na step. Au sio? Imekuwa ital tena sana. Don't know that. Tupatane next week. Au sio? Is your design.